Ora, va, aquí te largué. Vas. Mheshimiwa naibu ya rais. Mambo hapa karibu inachemuka kidogo. Lakini kwa sababu wazee wako mambo itakuwa sawa. Kwanza niambie Gerarge. Mele ni lesi ni natia mugisi kusaneta. I mazi lele inga nakwe kimjega ye uta uban aglabato ne mugingen gel. Pane girigiri ni. Ango me jo ugui gu jo ugui gu jo kicho loli boriye. Abwa muti asinte ke ni jag bole bole. Waja nichukue nafasi hii, Your Excellency. Kwanza ni kushukuru kwa kupata nafasi kuja katika kaunti yetu kushuhudia sherehe ya kutawazwa kwa askofu mpya hapa, na ni askofu wa kwanza katika wasingishu hii katika kanisa la Katoliki. Tunakushukuru Your Excellency kwa kuja kwa hiyo sherehe. Ya pili, tukushukuru kwa hafla hii kwa sababu wewe kama msaidizi wa rais unaendelea kutukumbusha kama viongozi manifesto yetu ya bottom up, tuendelee na mambo ya empowerment. Your Excellency, tunakaribisha kaunti hii ya wasingishu uwezabu kama kaunti ambaye na kuunga mkono na rais kikamilifu. Ya pili, Your Excellency, ambaye siwezi sahau, wakati ya uchaguzi kama ungesimama na sisi na pia kuja hapa na kutangaza, wale wakora wachache walikuwa napanga mambo ya fujo, labda Your Excellency atungekuwa na kikao kama hii. Mimi nataka kushukuru na nikuhakikishia kuwa sisi kama viongozi hapa tutakuunga na Mheshimiwa Rais mupeleke agenda ya Kenya mbele. Ya pili, Your Excellency, kwa sababu wewe ni msaidizi wa rais na sisi watu wa wasingishu, Mheshimiwa Rais anatoka hapa, lakini tunaelewa vizuri yeye ni rais wa taifa la Kenya. Kwa hivyo hatutamtarajia mara mingi hawe hapa. Lakini ukiwa, Your Excellency, tunajua mambo yetu imefika mahali inafaa kufika. Kama kaunti, Your Excellency, ukisikia vile Cherargia hapa anaongea, ukisikia wale akaunti ngine, tukijaribu kuuliza kidogo wanasema nyinyi watu wa Wasingishu, mnajua mko na president. Nyinyi watu ya Nyeri, nyamazeni, mnajua mko na deputy president. Your Excellency, Jerusalem ya Kenya ni Wasingishu na Nyeri County. Malizia sisi matatizo yetu. Tushamuona ako na orodha ya mambo ya mabarabara zetu, na mimi najua iko mpango tayari inaendelea. Na waziri, asante sana, ile ya plateau imeanza kushika laini. Tuko na mambo ya maji. Sema hii, unajua mji wa Eldoret sasa imekuwa city. Tuko na maji ya Two River Dam. Kiongozi wa kaunti hii, tukueleze mambo ya wananchi hawa. Hili pia hawa wajivu. Ya kuwa wewe ni msaidizi wa rais, na sisi kama viongozi tuliochaguliwa chini yenu tunawaheshimu na tunataka tuende wote taifa la Kenya, hasa wale wa mrengo wetu wa Kenya Kwanza. Tusitubutu kusahau. Kwa ile serikali iliondoka. Kwa hivyo sisi tunawahakikishia tutawaunga mkono na tutaenda mbele. Ya tatu, Your Excellency, mimi nataka kushukuru hawa watu wa Kesses constituency. Wewe mwenyewe ulikuja campaign hapa kuombea huyu CPA Ruto, mheshimiwa mbunge wa hapa, awe mbunge. Na kulikuwa na mtu alikuwa ameketiketi hapa ya kuomis kuhutie kulegi mesto. Amoga zebuchi.
Ki genyi sakala gale jo agonge ripke. Ngejer negi gojin bunotio. Ki gomwai wagale jo agole mara chwal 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 ki unye unye nyavanex. Rani ke ngalale soromo gabi ki wogobitio. Na Your Excellency tunakuomba kwa idara ya security na county commissioner hako hapa. Iko biashara haramu ya figo inaendelea katika hii county. Hatutaki mambo ya shakaola. Langas kuna watoto karibu 13. Hapo Kipkenyo figo kama 13 imeenda. Kiga mwayo. Ando iju jok, choronok jok tegimi bagenge. Missing, akwe kumyege ye ju jararge ak timi na ngwang no. Koko nyongalan letake, ne mage na igele, kingo lol ji logo, poise ko kip yusuk, mure ni ko kwanyi, anane gurui, gogi gurujbi, maganisa, matumwe. Apana, gotebe gonditi yame gotebe, Gabi mangalek yome ke manganisa atai tobi. Agabi mangalek yapa kambolatet yogi mi ajege. Kuango jegi mi ajege I na ibaro inde ngungo imi ge indet I na ilim ge indet. Ami ba mai gab lelo jindet yu. Ibi mangora ya ami arau ni mema lagune ko zir mai kwega amande omwa ju. Mago yik puri puri ye tapgalenji ngore ne uni. Mutai ko 1,00,000 ko emi ni ogase nguno age mwa gele kimete gerib serkali ko mumi bi kengering semete ko toro me zangwenu ni ko to mutai ko ulie sigewege atepe ni gibo uru kenyata ki ulungon genyisek tisap sige ayi ni kebestitos tom ge dar genyi da gen gomete ge ulungon ko goit barabare se ko yame Oge nyuru beki ami ero amuite ki tgin koit poisho ni korok kya imone asimo taigir wa na batai nikushauri viongozi wa kule kwenu mlima Kenya nimeona kina Gasheri kina Kakuya na wengine mimi najua kule kwenu nyinyi sio wafuvi wa samaki Lakini niwaambie viongozi waliochaguliwa pia kule. Usiende kufua samaki ambaye tayari iko kwa kikapu. Sasa hii uvuvi ya kufuka kwa kikapu badala ya kwenda barini, eh? Wewe mheshimiwa Karemba. Wewe unajua kura wa Gorino ni kama ya Galonzo. Kwenda tafuta Galonzo lete na hiyo yake milioni 2 tukutanishe. Tuende kwa sehemu ambazo hatu kupata kura, tuwashawishi waungane na sisi. Ili mambo ya uchumi na maendeleo ya Kenya iweze kwenda mbele. Nikimaliza, mimi nataka kupongeza mheshimiwa William Ruto. Aliongea kula Amerikani. Ipko kwa hiyo njumbe kwa lika kiko toko pasu kuli jikia kimite. Wajib tu ke negatif ke? Ke mete ke wasawas ke? Engkau lepuk kan? Anak kita aja isu ni. Kita aja anak mak kita aja. Koi kanget boyon dan ni orang bas. Kau tu engkau endi kau le na wake sahu ya kau red kini. Aku teh tak magi ke? Ne magi kau aja frame. Kimete ke pakai pakai engkau ne balit. Kubwa nengalega finance bill. Nyone finance bill amugi mejege Rajib Kundo. Kingen gile uwi lakini hii. Parabare eno umeje nyu kumeje million bakol sumu. Nikite gini. Ginyange ngayate jeb kungonj kwa kaptumo.
Kutumge ngalale ningiti kerita yo kwa kisis. Asuko nyong. Kumejera vise chekile billion tamanak tisap. O buati yole cheki kundu ngwasin kisi kwa mekak barabara nata. Onge leban kere unejun sige om sinya ke haye po isi. Asimutaye tagura kuje kubigala. Ako batai po isi uni. Mheshimiwa mbunge na bakisisi. Pongesi. Kikole nanti okole njin mokimundo e karnama. Arap kwa abjime ini kwa kama. In committee nebo finance in Kenya musima. Wabunge sosom kwa enge baka okole njin kituje miyoto. Akwa genge kuni nguwangu. Ai po isiye tajibi jeep kisis. Amago umi kwa uneta be uut. Toksetab sani isi nguron. Ok subu. Chepo soromo. Pero. Kama kopara. Lakini besio. Kako mwa. Seneta nepaka jato ule. Uge ipote kirukwe amasek. Jararge. Hake leisin ya. Roba ake sammo un kirukto niki ipote sema umu. Pisenoti chepo kori gala. Amu awe am gejul tuguk tugul gejul ko jul lagana no lene. Ata big up kisses che le nungo ni deputy president Ehud na ba Kenya. Your excellence umona hii ni watu yako. Na uzikai huko kwa mulima kuja huko. Saa tuj. Mawaziri ijujo. Mheshimiwa Murkomen, Mheshimiwa Jelugui. Kumi yamune asigo God president boisiet. Magoya iwe jita boisiet ngutke biregela. Kagile ngoki mwae ngoli age nga goli ae. Ako gas. Kwa hivyo, kimeja ke namge ok biju. Kwa ngotate ako kike kwech. Kwa ke mwae kyo, ke ungan biju mkono asigo iwe boisiet. Age sapoten, suka patay boisiunu. Mheshimiwa Murkomen, meiwe igonera bise ga barabara kuni gimi yo no gitu kusion maye meje je so sito kusip sengwe che lugui kongui korok in cooperative nebo mu university ne gya gome agira le wendi ngete ki jang wa fanya kasi jo mu university je gya go imge mi dali jing kongui misi. Obuana akwe guna talagi ni meleng kagile so obuana kila sige ajame. Ango talaga o yagune nech, o itu. Guna tana mauna. Ara isa musai. Katato kwa janga leng. Na your excellency, kama si ratipa ya kurudi Nairobi. Tulikuwa tanataka ukae kwanza kidogo, lakini usiende sana. Kwetu tunasema, usiende mpaka masiwa igande. Sasa vile umeanza kukuja, wacha ikue mara mingi. Ndio tuweze kwenda mbele. Kwa hivyo nichukue nafasi hii nimkaribishe governor wetu Mheshimiwa Chelile. Moja, mbili, orabaj. Awe riasol kumye. Wengonyo nebo iyo namba aeng. Kerobokji. Sigitioki. Amuaba iteta. Karibu governor. Bas orang bagi senator Inggris senator kau meninggal ni so tu kau jangan le. Ambeje kuaishi makubwa sana naibu wa rais, na mawaziri, senators, MPs, MCS, viongozi wote, watu ya kanisa, watu ya seiya, chetiret, wanakwaya kila mtu chamge. Nyosha mkono na mwana tuone vile uko na furaha yako hiyo. Habari zenu? Because of time, your excellency, ile kikao ya wajumbe MCS hawakuwa wamefika na leadership wote hawako hapa. Kwa heshima kubwa, your excellency, wacha ni watambue kwa sababu hawa tunafanya kazi nao. Leo tumejaribu, tumefanya kazi na wote ya national government, na tunashukuru mjumbe kwa kutukaribisha. Haya MCS wote, wapi speaker? Okay.
Kwa wanyesha tu hakuna kuongea story mingi. Karibu sana.